yani guys, huku ni kuzuri, huku ni kuzuri, kuko na mpaka mbuzi. Yani huku watoto ni freestyle. Freestyle. Watoto wanacheza bila kukaziwa. Ukitaka huku, unakamua mbuzi. Yo, maziwa ya mbuzi. Unaona tuko na mbuzi mbili. Kate, mimi niko tu na mbuzi mbili. Kuna hii ya kike na ile ya kiume. Hiyo ya kiume ni mtoto wa huyu mbuzi wa kike. Na kamuanga maziwa. Na maziwa hii mbuzi ni very expensive maziwa ya mbuzi sababu sasa maziwa hii mbuzi akina iko na manini zinaitangwa anje hizi za kukamua. Jesus. Sasa maziwa hii. Hebu oneni guys. Lita moja ni 200. So tukikamua tukikunywa nyingine na inaweza toka hata lita 3. Inaweza toka hata lita 3 za maziwa. Na moja tunauza lita moja tunauza 200 shilingi. What? Yeah. Guy. Yeah. Hi guys, welcome back to my channel. This is the Ivano TV. As you can see guys, I'm happy. Find a TV show. Yeah, so guys, leo nimeamua kutembea huku kwa Masongo. Best yangu, by the way guys, anakaanga kwa nyumba yake. Akaangi kwa nyumba yenye iko rented. Amenunua uwanja, akajenga. So, as you can see, hapa ni utawala. Sijui kama director anaweza waonyesha mpaka mapiku ndio zile zinatembea huku, yani watu wana nini? Watu huwa wanakaa ni kama ushago yani. Kuna hata makuku. Tuko na mbuzi huku nyuma, kuko na kondoo. Yes, kuna mbuzi na kuna bata. Na pia nimeona gurue. Na hata kuna kananga mbuzi huko. Kuna mbwa, kuna bata. Huku tunakaa kama ushago. Tunaona hata tuko na kuku. Ndio maana nimeamua kutembea huku all the way from huko to Utawala. Na nimeona ni place inavutia watu. Ni sijui kama director anaweza karibia at least msikie sauti vizuri. So guys, tunawapeleka kwa shamba saa hii. Come with us tuwaonyeshe real. Yeah, so guys, as you can see hapa kuna miwa. Hiyo shamba yake nimewaambia best yangu, so amepanda miwa. Amepanda sukuma na sina. Yeah, na pia kuna maembe, amepanda mpaka muembe. Unaona kuna miwa. Kuna spinach, yeye ni mdonda. Hizi ndio spinach. Kuna vingine tudogo, si mnaona? Akina ziko fresh. Hizo ndio spinach zetu. Tumepanda tu kidogo za kukula, hatuuzangi. Zetu tu za kukula. Hata nyanya mnaona tumepanda nyanya. So kuna miwa guys. Naweza kutunia miwa mkitaka. Guys, kuna mpaka nyanya. Tumepanda mpaka nyanya. Kuna terere, tunaona kuna terere. Kuna gumbe. Guys, nyumba ya Faide ndio ile pale. Inaendelea, fundi anaendelea na kuitengeneza. Fundi ndio huyo tu. Bado hatujamaliza mjengo. Ndio tunaendelea. Tunaona hata rangi hatujapaka bado. So tunaendelea kujenga. Yeah, guys wanaendelea. By the way, nitawaonyesha zile nini zenye amenitunia. Nitawaonyesha zile sukuma na spinach zenye amenitunia, nitawaonyesha. Yeah, so this is Faidev TV show. Amenialika kwake. By the way, hata sijui kama director amewaonyesha kwake. Wote ni huko. Ngumu waone. Fundi bado anaendelea kujenga. Hajamaliza mjengo bado. Wallahi nakwambia guys, hizo sukuma, nimechuniwa sukuma, spinach, naenda kuzifanya. Na mimi guys, inshallah Mungu akinibariki pia mimi nitahamia huku. Juu nimeona sio expensive. Hata ukiwa na 4. something million, unakuja unanunua. Alafu unaiacha inakaa hapo, ukipata pesa hata unaweza jenga ka nyumba kamoja kanini. Kukaa. Unaona kama majirani wa Faidev wamepanda mpaka mapera. Unaona? Hao ni majirani wake wamepanda mpaka mapera. Yaani guys, huku ni kuzuri. Huku ni kuzuri, kuko na mpaka mbuzi. Ndio inaonyesha kuzuri. Ndio inaonyesha mpaka.
hivi watoto ni freestyle. Freestyle. Watoto wanacheza bila kukaziwa. Ukitaka huku unakamua mbuzi. Yo, maziwa ya mbuzi. Unaona tuko na mbuzi mbili. Kesi mimi niko tu na mbuzi mbili. Kuna hii ya kike. Na ile ya kiume. Hiyo ya kiume ni mtoto wa huyu mbuzi wa kike. Sasa mbuzi nakamwanga maziwa. Na maziwa hii mbuzi ni very expensive maziwa ya mbuzi sababu sasa maziwa hii mbuzi akina iko na manini zinaitangwa aje hizi za kukamua. Jesus. Sasa maziwa hebu oneni guys. Lita moja ni 200. So tukikamua tukikunywa nyingine na inaweza toka hata lita 3. What? Inaweza toka hata lita 3 za maziwa. Na moja tunauza lita moja tunauza 200 shilingi. What? Yeah. Guys. Yes. Na ile yenye umeniwekea bado ni ya hii mbuzi. Nisikie vile ilikuwa tamu. Ni ya kukamua, ulikamua hapa. Hata hiyo maziwa ni nzuri kwa watoto wadogo. Aki wewe. Hai. Lakini guys, by the way, acheni niwaambie. Pia mimi nitahamia huku. Muniombee sana, nitahamia huku. So guys, huyu ni jirani ya Fei. Lakini yeye alimangi. Si mnaona yeye alimangi guys. Huyu ni jirani yake lakini bado kuna alikuwa amepanda mahindi akatoa, alikuwa amepanda vitu mingi akatoa. Yeah, so guys, huku ni kutamu. Ila mbuzi nyingine ndio hii kijani muone. Ah, hii ni mtoto yako? Sasa hii ni jike ama ni ya kiume? Guys, kuna mpaka bata. Nani bata? Anani bata guys ndio hiyo. So si mnaona vile huku ni utawala guys. Acheni atutembeze. Kuna bata. Hiyo bata. Tumeona mimi. Wewe umeona mpaka jirani yako mwenye alikuwa anakuita. Hayo ndio jirani yangu. Huku bado tunaendelea kujenga majirani niko na wao wengi. Huku ndio kuna ndio utawala. Haki ni kusupu we. Unajua huku ni kuspecials. Mbona watoto wanaweza chezea huko? Na wameface kila mahali, watoto waezi toka. Si unaona huko nje kwa gate kuna security? Watoto waezi toka nje hiyo gate. So watoto waezi potea. Haki ni kusupu. So guys, ndio huku hata bata ni zile huku. Hizi ni rental ziki ama ni nyumba ya mtu kama yenu? Nafikiri ni nyumba ya mtu chini. Na najenga rendo situ. Unaona anawatengenezea stairs za wapitiange nje. Lakini Fei, unaona hiyo kiwanja yenye mlinunuanga na mkajenga. Kama ningekuwa nyinyi, ningejenga ploti. Na pia mimi nikaange kwa hiyo ploti. Mbona mliamua kujenga nyumba ya kukaa Nairobi? Tuko na mahali nyingine pale ndakuonyesha. Mahali tumejenga nyumba ya kuishi ambayo sasa watu already wako ndani. Wameanza kuingia. Imeisha. So sisi tunaishi hapa na kuna mahali pengine penye watu wao wanaishi wamerenta. Lakini nimeona hapo kasehemu ni kadogo lakini ni pesa mingi. Lakini si kadogo. Si unaona hapa nyuma tumepanda mboga at least kulibaki ka space. Yeah, na tukapanda mboga. At least ya tununua hii mboga. Lakini mimi niko afadhali. Kwanza ile kitu yenye nimependa haki ni uto to spinach. Yaani si zileza. Yaani unaona tu unakula tu unashiba hapo na hujapika. Lakini sasa hata ile nyumba ni ya nini? Yaani ile pale ile nyumba ni ya mwenyewe sasa. Ni ya mtu. Sasa huyo amejenga anaishi juu na chini. Hiyo nyumba yote ni yake. Na mimi sasa nilitoa pesa wapi yake ya Mungu pale? Pei yake si nipe siri. Mimi ni rafiki yako, nipe tu siri. Nikuaso. Unajua ile kitu unanishangazanga? Hiyo kazi yako pia, unatafuta tu side hustle. Nilikwambia mshahara peke yake itoshi. So unakuwa tu na ka side hustle. Yaani Nairobi Fei unakamua mbuzi zako, uko na bata, uko na kuku, uko na shamba. Niko na shamba. So guys, mimi nimekuja huku leo utawala. Kutembelea best yangu na nimependa guys. Mimi I like being inspired, I like being motivated. Mimi napenda kushinda na watu wenye wako na big dreams. Bigger dreams, eh? Yaani huku unasikia vizuri, eh? Mtu kama Faith TV anaendanga mpaka majuu.
Imagine mtu ana per week anaenda majuu mara tatu. Aya ticket yenye anaenda nayo ni ulisema ni 200. Yeah. 250 now sasa. 250 to and from. Na ni mtu anatumia nini Kenya Airways? Business class. Guys anatumianga business class. Sijui ni business ama ni economy. Ni kwa business class. Business. Business class na economy class. Wakikuwa kwa channel yangu ndawaonyesha. Business na economy na niwaelezea tofauti. Ala, kuna ziko na tofauti? Ziko na tofauti kulingana na bei. Guys, mzee, huyu ni best yangu nimemjua for the shortest time nimemjua. But ni mtu hata ukimuitisha 100k anaonanga hiyo ni kama 5000. Anakutumia bora ukue na trust . Mimi guys for sure mimi mali amenitoa na zile vitu zenye ameniambia zimenijenga. Kana mtu mwenye at least at the end of the day you are gaining something from her ama maybe something from him. Mimi nilijua Faidev TV after nimetoka majuu na nimeona milango zangu zimefunguka, amenifungua macho, nasikia vizuri yaani. Nasikia vizuri. So guys, make sure pia umefika pale kwake, utaona zile vitu zenye anauzanga. Yeye anaendeanga vitu huko na majuu anazileta hapa, anatoa. Imagine anatoanga vitu hapa Kenya, anazipeleka majuu, anaenda majuu na anakuja na zingine. So guys, mazee, ni kwa hayo sasa, lakini nitaendelea na kuwatembeza. This is Utawala. Bye bye.